Sasa huyu ndugu wetu mchungaji alikuwa amepatana na yule jamaa katika mambo mengine, watu wanamjua ni mchungaji. So akamwambia tutajieleza tukiela. Akamwambia bwana, unakumbuka wakati tulikuwa tunanunua vitu fulani? Bwanake akamwambia ndio. Mwambia nilienda kwa duka fulani mahala fulani na nikanunua, na ule pia aliniusia, na nikanunua bidhaa za shilingi 2000, lakini akaniandikia risiti ya 1000. Na mimi nikamwambia si nimenunua bidhaa za 2000, mbona umeniandikia 1000? Na ule jamaa na akiwa arrogant akamwambia, sasa wewe inakusukua nini? Si wewe umejua umenunua bidhaa za 2000, umepewa bidhaa za 2000, ni nini inakusukua kama risiti iliandikwa 1000? Ni yangu risiti, ni yangu, ni pesa ni zangu, ni mimi nimekuandikia, zitosheke. Ilikuwa kando faroga dada kaisita kamwambia, ningependa risiti yangu ionyeshe dhamana ya kile nime weza kununua. Basi akaweza kuchukua ile risiti akaibadilisha, lakini hakubadilisha pale kwa kitabu tu, akaibadilisha kumwambia okay, tuone vile itakusaidia. Akabadilisha na akampa risiti ule dada, akaenda, lakini hakumwambia bwanake. Wakagoja, baada ya wakati mwingine akawa na haja, akarudi pale akapata ule jamaa tu, na ikaenda tu vile vile. Kanunua bidhaa za 2000, risiti ya 1000. Sasa hata wakati huu hakuongea, akajua aliumia ule wakati mwingine, akasema hata sasa sitaongea, acha niende tu. Na hiyo baada ya miaka mitatu minne ndiyo tulikuwa katika hii sherehe, na ule dada akakumbuka kile kitendo cha ule jamaa, na akaweza kusema ule sio mtu mzuri, ule ni mtu mbaya. Na wakati ule, kwa sababu alikuwa ameketi pamoja na mke wake, na huyu anajua ule mke wake, fikiri hiyo ilikuwa inamwasha, sababu aliweza kugundua kumbe hii biashara ilikuwa na ya ule mwanamke, lakini walipoana sasa wakaendelea kufanya biashara pamoja. Ni kama huu mwanaume alikuwa ana ufisadi kwa ile biashara yao. So ndiposa huyu dada anasema ule sio jamaa mzuri, na amekaa kwa hema ya wachungaji, atahafai kuwa hapa. Lakini so ilikuwa tukielezewa hiyo hadithi baadaye na huyu mchungaji rafiki yetu, sababu wakati ule waliongea tu kabaka, ikaweka kwa mawazo yao. Na nimekuwa nikifikiria juu ya ile hadithi ya kwamba kunaye dada alikuwa na ushuhuda wa ule mchungaji, na ni ushuhuda uko kinyume na hata kasi na pengine imani ya ule jamaa na yale yakabao akependa. Na katika kitabu cha Waibrania mekuwa tukiona ya kwamba sura ya 11 Mungu akisema anashuhudia imani ya wale waliokututangulia, walioenda pale mbele, akasema Mungu akiwashuhudia imani yao. Hii ni ushuhuda wa dada mmoja aliyokuwa hajafurahishwa na matendo ya kukwea ya yule jamaa. Na mimi nikawa ninafikiria ndani mwetu, na itakuwa kama pengine yale matendo yetu tunayatenda, tusijue ni nani tunatendea, tusijue ni wapi tunayatenda, lakini tukasimama na kuwa na msimamo wa nuru, msimamo wa wema, tuajiwahi ushuhuda utakao tufuata pale mbele. Maanake si
taki kuamini ama kufikiria kama huu dada pekine diya kekua ni MC nako pale mbele na maiki naone ule jamaa anakaa pale na akubuke. Sijui kama pekine ya kemuika toe nishuguna ama pekine ya kesamu. Najua ni vigumu kusema dada wakina dada. Halo wakina dada, Bwana sifiwe. Inulie mkono wakina dada, nyinyi ni wazuri sana, tunawapenda. Lakini mara kwa mara nyinyi huu ufanya mambo tu na hiyo sidio. Sasa pengine sijui ke ule jamaa amekuwa wapi, pengine amekuwa anaomba hii ichi nipasuke tu aingie pale ndani. Naogopa, si wale tumeoa tunajua jambo hiyo likitendeka amekukasia macho tu, amekwambia sini wewe ulinitendea, sasa umekuja. Si naye matendo yetu ya imani naye tutendee. Siku ya leo tunaenda kutazama sura ya 11, tutaangazia mstari wa 17 hadi mstari wa 40, tunapoona imani inayodumu, enduring faith. Imani inayodumu, enduring faith. Enduring faith is waiting faith. Enduring faith is warring faith. Enduring faith is winning faith. Imani inayodumu ni imani inayongojea, iko na subira. Imani inayodumu ni imani ya vita na ni imani ya ushindi. Enduring faith is waiting faith, warring faith, winning faith. Na hayo ndio tutakuwa tunaenda kuangazia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuomba ukatuweze kutusaidia, ukaweza kutupea ufunuo wa neno lako tunapo lisoma. Ewe Mungu wetu, ukatupatie ufahamu na zaidi ya hiyo ukatupatie nguvu la kulifanyisha neno lako kazi, ili likatubadilisha, ili likaleta uzao na matunda ndani mwetu, na Mungu wetu ikawa ni matunda yanayoonekana ya ile kazi ambayo imetutendea ndani, katika jina la Yesu Kristo. Tukupa sifa na utukufu na kupatia wakati huu, ewe Mfalme, tukiomba ya kwamba utaweza kututenganishia Mungu wetu yale ambayo yanaweza kuleta kuchanganyikiwa, na Mungu Baba, ukatenganisha ukweli wako na neno lako likakuja kwa ukweli na usawa na nguvu na uweza wote, ewe Mfalme, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tukupa sifa na utukufu kwa jina la Yesu Kristo tuabudu kwa bidii, amen. Mstari wa 17 Waibrania sura ya 11. Naendelea kusema, kwa imani Abrahamu alipojaribiwa na Mungu alimtoa Isaki kuwa dhabihu. Yeye aliyekuwa amesipokea ahadi za Mungu alikuwa tayari kumtoa mwanawe, aliyekuwa mwanawe pekee, awe dhabihu. Ingawa Mungu alikuwa amemwambia Abrahamu, uzao wako utahesabiwa kwa njia ya Isaki, Abrahamu alihesabu kuwa Mungu akaliweza kumfufua Isaki kutoka kwa wafu, na kwa kusema kwa mfano alimpata tena Isaka kutoka kwa wafu. Na tunajua hadithi ya Ibrahimu, na wiki iliyopita tukiangazia nguvu za imani, tukaona ya kwamba Ibrahimu na Sara walikuwa wamepita umri na uweza wa kumpata mtoto, wa kutunga mimba na kumpata mtoto. Umri ulikuwa umezidi, mwili ulikuwa umeoza kiwango ya kwamba hakuwa na uweza. Lakini imani, Biblia inatuambia, imani ikampa Sara nguvu za kuweza kutunga mimba. Na tulipoona ya kwamba imani alipoamini ya kwamba Mungu ni mwaminifu kutenda alivyokuwa amemwahidi, ilimpatia nguvu, na sasa akaweza kumpata mtoto anaitwa Isaki. Na huyo Isaki
Sasa tunaona imani ya Ibrahimu ikienda kujaribiwa wakati ambapo Mungu akanena na Abraham akamwambia ningependa ule mtoto wako Isaka ukamtoa dhabihu sana. Now dhabihu, tunaposema dhabihu, dhabihu inamaanisha kutakuwa na kifo alafu kutakuwa na kuteketezwa. So dhabihu inamaanisha ule mtoto Isaka ataenda uwawe awekelewe kwa moto. Naye Biblia inatuambia Abraham akatazama Isaka akakumbuka ya kwamba Mungu alikuwa amempatia ahadi, ahadi ya kwamba Isaka ndiye atakuwa mwanzo wa uzao wake. Kumbuka Mungu alikuwa amemwahidi Abrahamu ya kwamba atapata wa uzao mwingi na watoto wengi kama idadi ya nyota za mbinguni. Na wakati huo amezeeka, katoto kamoja kamepatikana kwa njia ya miujiza. Naye sasa Mungu ametoa amri hapa, Abraham enda mtoe Isaka kama dhabihu. Na hapo tunaona ya kwamba kuna amri imetoka kwa Mungu ambaye inaonekana ikipingana, ile amri ya Mungu inapingana na ahadi ya Mungu. Ahadi gani? Kupitia Isaka ndipo utabarikiwa. Naye amri enda peleka Isaka kawa dhabihu. Na kwa hivyo ndio Biblia inatuambia pale mstari wa 18, nisome tena. Ikawa Mungu alikuwa amemwambia Abrahamu, uzao wako utahesabiwa kwa njia ya Isaki. Abraham alihesabu kuwa Mungu angeliweza kumfufua Isaka kutoka kwa wafu. Yaani Abraham alipopata amri ya Mungu hakupingana na amri ya Mungu, kwa sababu alikuwa amepata ahadi ya Mungu. Ahadi